kama simu yako bado internet inasumbua, fanya hivi: washa VPN, alafu ingia Instagram, pale juu kuna vidude vitatu, vibonyeze. Ukiwa umewasha VPN lakini vibonyeze, utakuta kuna neno limeandikwa privacy new setting. Bonyeza lile neno privacy new setting, alafu toka, minimize simu hivi juu, alafu zima simu uiwashe tena. Ukiwa umezima simu, ukiwasha tena, andika pale neno 5566. 5566. Kama hujaelewa niambie nirudie tena. 5566. Hakikisha unapoandika hiyo 5566 simu yako iwe imezima. Zima simu ndo uandike 5566. Utanishukuru baadaye. Wote tupate internet jamani, sawa? Sawa, lazima awe na kitu, nyumba nzuri, gari nzuri, awe nacho kimoja, sio madude dude haya. Acha bwana sababu zangu, acha bwana. Acha sababu malengo sasa malipo. Acha sababu hizi bwana. Wale kwa kina jeu wao na mimi kusikia doto la maji. Wewe una mali ya yule. Na kina dada yake. Acha doto leo umezalika. Wewe umezalika, umenikuta hapo, umenikuta ofisini. Gari gani na kama mtu ana gari? Kwa yeye mafikira sababu badilisha. Lakini sasa nikuulize yeye anakuaje? Mimi nasema akukuja mlango gari langu, muamini. Haya, yadu anakokaa, muamini. Haya, nyinyi mnataka nini? Na kila sehemu na watu wenyewe muamini. Tunataka gari za gari. Gari si kadi. Sio gari vishamba. Mimi nauza, kwani mtanijana? Uuze kwa kwako wakati bosi kakaa hapo. Bosi mwana bosi. Bosi mwana bosi. Na bosi hili hapa. Bosi hili hapa yeye. Ni na ofisi kampuni. Sawa.